my dream. Walinishoni sare mziki, sake option 2. But then likuwa miyang sana, I guess class 2. But mziki nilitoa by then zilikuwa fake and old fashion. But thanks kwa imani yangu, uvu zangu na yule ni papasho. Iliambua gamena fai kulia, nilished tears, but machozi yangu, alio na yule litufia. Nikajua the more the haters, nearer to success. And through education, the longest route to success. Likuwa miyang, helpless, but I had a dream. Nguvu zangu zote kwa pepa zitakam kuhit. Sasa nashukuru Mola kwa amenitoa nifaa sana, na pia nashukuru zile mali zangu zilinifaa sana. Sasa za advice wale young talents, kazeni hizo kamba, na wale msha make it in life, si lose zile kamba. And faith without action is dead, and we all wanna achieve that. Najua it's great, najua mama's blessing, najua mama's blessing, the greatest blessing in the world. Alinipa caution, nika stick to awards. Saiji na tunajenga na kuinzile awards. Na believe I'm the one to take Kenya to the world. Wizzy boy.